Na mtazamaji, jioni ya leo Seneta wa Meru Mithika Linturi atalala seli hadi hapo kesho, ambako anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kutoa matamshi ya uchochezi. Na Linturi amehojiwa na maafisa wa tume ya uwiano na utanagamano wa kitaifa na wale wa DCI kuhusu matamshi yake ya hapo jana mjini Eldoret. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu ni kwamba seneta huyo wa Meru amesafirishwa hadi mjini Nakuru baada ya kukamatwa mjini Eldoret na kisha kuletwa hapa Nairobi mchana. Jumapili saa moja asubuhi nje ya mkahawa huu mjini Eldoret, na maafisa wa usalama wamekita kambi ndani na nje wakimsubiri Seneta Linturi. Na alipotokea wakamkamata kwa madai ya kutoa matamshi ya uchochezi. Moja kwa moja Seneta Linturi akawekwa ndani ya gari la polisi, na safari ya kuelekea kituo cha polisi cha Kaptembwa ikaanza rasmi. Lakini kabla ya kuondoka, Seneta Linturi akajitetea. I may have been misquoted or been misunderstood, but anybody that really understands that that was a UNDA rally, and what I meant was that those people that are not followers of UNDA should be rejected by the Washingishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. Seneta huyo wa Meru alifikishwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa, hata ingawa hakuhojiwa, ila alionekana akijaza kitabu cha wageni, na akasafirishwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Gigiri Nairobi. Kulingana na wakili wake Elias Mutuma, matamshi ya Linturi hayakulenga kuchochea, na kwamba kukamatwa kwake kumechangiwa kisiasa. Jambo kubwa ambalo limefanya mheshimiwa kushikwa ni water down the effects za rally ambayo ilikuwa jana, ambayo ilikuwa very successful. Matamshi ambayo mheshimiwa anasemekana ya kwamba alisema yamechukuliwa out of context. Mutuma ameongeza kuwa Seneta Linturi amehojiwa na maafisa wa tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa kuhusiana na semi zake. Seneta Linturi anakashifiwa kwa matamshi ambayo mkurugenzi wa mashtaka Nurdin Haji anasema huenda yakaleta chuki na uhasama nchini wakati wa mkutano wa chama cha UDA mjini Eldoret hapo jana. Hadi kufikia jioni hii, Seneta Linturi alipangiwa kusafirishwa hadi mjini Nakuru na kusalia seli kabla ya kufikishwa mahakamani kesho. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.